kwanza. Kuwa kwanza. Tabia yako hii ya ubabe, unapiga piga watoto wa watu. Mara nyingi nasema na wewe uache tabia hizi, mpaka lini? Kama hivi umepiga mtoto wa watu leo, umempiga umemjeruhi, si ndio? Kesho utapiga mtoto wa watu, bahati mbaya umeua, tutakuwa wageni wa nani? Kumbuka ninapopiga kelele na wewe, wewe ndio faraja yangu kwa sasa. Wewe unajua kabisa ni mimi mwanao. Mimi sina hizo itikadi. Unalijua hilo? Mimi mwanao Papara. Mimi ni mkarimu. Wale wenyewe wameniletea ugaigai. Mbona? Waniletea ugaigai na mimi nikawaletea ugaigai. Mambo akawa vululu vululu, mbengele mbengele. Hivyo. Alafu mama, ukumbuke. Avumai baharini sio papa. Kuna lisamaki likubwa, nyangumi. Hiyo tabia ya kunyoosha mkono, kupiga watoto wa watu. Nimesema na wewe mara nyingi, acha. Kumbuka tangu nimempoteza baba yako, wewe ndio faraja yangu kwa sasa. Hakuna mwingine. Mama. Sawa, nimekuelewa. Naona kuna wateja wamekuja. Hebu nenda kwanza kuwahudumia. Haya. Nitaidi ubadilike.
We mama. Habari yako? Salama, shikamoo. Marahaba za huko? Salama, kwema. Kwema. Nishafika ucheleweshwi hata sekunde. Ah, siwezi kuchelewa kwa sababu tunaingia katika muda ambao tumepangiana. Kwa hiyo twende ndani ya muda yani. Na mbona huko peke yako le? Ah, hilo kuhusu hilo ndo wasiwasi kwa sababu mimi ndo mkubwa. Kwa hiyo wananiamini na mimi pia wao nawaamini. Kwa hata wewe pia nikutoe wasiwasi, mimi ndo askari mkubwa katika kijiji chetu hichi. Biashara haiko vizuri hata kidogo kidogo. Yaani biashara haiko vizuri kabisa. Tunahangaika watu si hawana hela. Sawa sawa. Ah. Na vipi tuje? Sasa alo vijana, tusikie sana hapo eh. Shukrani sana. Haya. Asante sana. Twende na muda na wakati. Haya baba. Asante sana. Haya. Mama, nani tena? Askari wa kijiji, muda wao umefika tena lazima waje. Maana hapo ndio wanaposhibia wao na tukisema tulete ubishi, biashara hatufanye. Unajua mama, hawa askari wa kijiji hawa sio hatujue kuwazingatia sana. Msingi wenyewe huu mama, msingi wenyewe shilingi 30 tu ndio hivyo. Tunajidunduliza dunduliza ili mradi na sisi tupande kidogo maisha, maisha yawe mazuri afu tena kuna watu tu wanakuja wanachota hela tu unawapa tu. Tafanyaje mwanangu? Bila kufanya hivyo biashara hii tumefunga. Watatukamata na biashara tutafanya tena. Hiyo ndio inatustiri sisi tunaendelea kuuza hapa. Sasa kazi yenyewe sisi tuko tunawafanyia wao tu. Yaani tunapata taabu, tunatumia nguvu kubwa afu wanakuja ni kirahisi tu wanakija wanakinga tu. Na wewe mama unafanya? Wao hawajali. Tumepata tumekosa wao wanataka chao. Sawa, kama vipi hapo? Niweke na mimi hapo gasi moja hapo na mimi kidogo kwanza nishtue maana jua ni bakari kweli hapa. Wewe tena. Sasa wewe unafikiri tena itakuwa na? Mimi mwanao papara tena mwanao kipenzi, eh? Niweke gasi moja. Vipi bwana, kuna tatizo? Wala hamna tatizo. Lakini huu mguu unavyoona nilikuwa nakutafuta wewe. Kwanza tu nikupe hongera papara. Umenifurahisha leo ulivyonibutulia yule mtoto na lile kundi la wenzake. Maana hawasikii hapa kijijini. Sijui kwa nini, yani lakini leo nimefurahi sana. Nikupe tu hongera. Ni kweli? Maana unajua yule mtoto ni msumbufu sana hapa kijijini. Unajua alipoingia kwenye 18 zangu nilimkamata, nilimtia mikofi, nikabutua, nikapiga. Unajua mtoto mdogo anadharau watu wakubwa, eh? Mimi yani unajua yule pale mtoto kama ni mdogo wangu, yule pale mdogo wangu wa tano mimi yule. Lakini papara, mimi sijaja na haya. Sijaja na hapo. Huu mguu unavyouona kukutafuta wewe kote, kuna habari nazisikia. Na ndio maana akasema subiri nikutafute, nikuulize hivi ni kweli? Habari gani hizo? Nasikia papara siku hizi unajihusisha na mamako kuuza biashara haramu. Biashara haramu? Eh. Yaani ukimaanisha kwamba bangi, bongo au nguruwe? Si bangi wala nguruwe. Ila matap. Yaani kiukweli kabisa. Yaani wewe binti ulivyofika hapa ukaanza papara sijui ongela unakuja unaniambia mimi maneno ya ajabu, unakaa unaitukana familia yangu. Mimi nisikilize vizuri kwa makini, wakati mwingine ukiwa una sababu za msingi usio unanisimamisha, alafu kitu kingine ni bora wewe unifuatilie mimi lakini usifuatilie familia yangu. Zingatia sana wewe binti. Asante sana kwa kutufuatilia.
Asante sana kwa kutazama filamu hii. Na kusii sana kama bado huje subscribe, chukua muda huu au nafasi hii ya kubonyeza alama ya subscribe hapo ama alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata video zetu ama kuangalia vipindi vyetu. Na waomba sana sana msiache kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu ya filamu kwanza, kwa maana tunakwambia filamu kwanza kuwa wa kwanza. Na kusii sana usiache kutufuatilia kwa maana kila baada ya 2 days utakuwa kuna mabadiliko ama vipindi vipya vinakuja. Ndio maana nasisitiza sana usiache kubonyeza alama subscribe na alama kengele ili uwe wa kwanza kupata notification pindi ambapo tutakapopandisha vitu vizuri ama vitu vipya katika YouTube channel yetu ya filamu kwanza. Asante sana kwa kunisikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hakikisha basi unabonyeza alama ya subscribe ili tuungane pamoja katika burudani hizi. Filamu kwanza, kuwa wa kwanza.